nitachukua ta. Kutoka tu hivi nilipata watu kwa kaburi. Wangapi? Watatu. Mmoja kwa kichwa, mwingine hapa katikati, huku mwingine kwa miguu. Juu walikuwa wamedunga chuma hivi, sasa wanairoll. Ingie ndani, ikishaingia ndani ndio wamwage ile petroli ingie ndani, yule chuma tayari iko na chimo. Kisha ingia ndani wahakikishe wamegonga gonga hivi kaburi wasikie imeguza jeneza ndio wamchome. Ili sasa wakuwa makamilisha mission, sasa mimi ni baki na pepo. The story I'm about to bring to you today is a shocking one to say the least, because a grieving mother says that she heard cries of her late son coming from the grave at night. How did this happen? And who took his life? Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira and this is Linet's story. Mi kwa majina naitwa Linet Vasweti James, kutoka Migori. Okay. Place inaitwa Stella. Tulizaliwa kwa boma watoto tisa. Kafika niko na miaka 15 years. Kuna mama fulani alikuja pale nyumbani. Akasema, niko na ndugu yangu. Kaongea na mzazi. Mzazi akaitika. Ndugu yake akanioa. Huyu ni sister-in-law sasa? Sio, sister-in-law. Ndio alikutafuta wewe kwa niaba ya? Akatafutia ndugu yake mke. Nikaenda pale. 1996. Kuingia pale kwa hiyo boma ndio nilikaribishwa juu nilikuwa mgali mya. Niko na 15 years. Sijui anything. Sijai kuwa na boyfriend. Huyo sasa ndio boyfriend wangu wa kwanza. Kuingia pale 1996. Nikakaa. Mwezi wa sita. Mwezi wa saba nikapata mimba. Nikalea ile mimba. Bado niko na utoto. Niko young. Sijui anything. Kufika 97 nikajifungua mtoto wa kijana. Sasa kujifungua mtoto kijana, maisha ikawa ngumu. Naelewa? Sasa maisha ni ngumu. Niko pale naangaika, naambiwa mwanamke ni kujituma. Mimi sasa niko na 16 years. Nani anakuambia hivi? Mother-in-law. Mwanamke ni kujituma, utajituma wapi? Unaambiwa enda utafute mtoto apate mavazi, chakula. Saizi unambiwa hivyo bwana kwa kwa ako. Akifanya kazi? Anaenda vibarua. Okay. Nikakaa pale hivyo hivyo. Kaendelea maisha ya kustruggle. Kapata mimba ya pili. By mistake. Sijelewi. Nikalea hiyo mimba. Plus na huyu mtoto hivyo hivyo. Kajifungua 1999. Mtoto wa pili. Kijana. Sasa mimi ni mama watoto. Miaka nazo ni hizo hizo kidogo. Sasa nikaendelea hivyo na maisha, tukaenda 201. Mimi niko na mtoto watatu. Msichana. Kupigwa, kufukuzwa, unaenda kwenu ukifika pale unaambiwa ndoa ni kuvumilia. Rudi tu, uvumilie ulee watu. Si unaona mimi nimevumilia, nimewalea. Sasa hata wewe pia utarudi uvumilie, ndoa ni kuvumilia. So unarudi. Unarudi. Uko na watoto watatu. Utaenda pale kwenu utakaribishwa na watoto. Ni ngumu. Nikakaa pale 204 nikapata mtoto mwingine. Kijana. Kaza. Sasa niko na watoto wanne. Wanne. 210 kapata mtoto wa tano. 2013 akakufa. Hivyo tu. Hivyo ghafla. Akiwa na miaka mitatu. Alikuwa niliamka asubuhi. Nikaosha vyombo, nikafagia, nikapika, kila kitu nikatayarisha. Sasa mimi si mwanamke ni kujituma. Mimi nataka kwenda kibarua. Shachukua jembe nitoke hivi. Naona mtoto anaanguka chini. Mimi kukimbia, shida nini? Kumwangalia tayari ashakata roho. Hakuwa mgonjwa. Tulilala, tukaamka, tuko sawa. Tulishinda vizuri. Mimi nikakimbia naye hadi kwa chemist fulani hapo. Kufika pale daktari akaniangalia akaniambia, "Eh mama, nini mbaya?" Nikamwambia, niko na mtoto ni mgonjwa. Amejiangusha chini sijui nini namkula." Kumwangalia akaniambia, mama pole sana. Huyo mtoto ashakata roho. Rudi kwa nyu. Rudi tu kwa nyumba." Si mimi nikarudi. Kufika pale,
babake alikuwa ametoka. Mimi nikaingia. Wa mama wa kanisa wakakuja, wakanifariji. Saizi ulikuwa na mtoto bado hapo? Niko na yeye kwa mkono. Hata mpiga nduru watu wanashindwa, kwa nini mbaya huku? Anapigwa hapana. Kupika wakapata mtoto amekufa. Akashughulika. Madenla akakuja, Fadenla akakuja. Akaniambia mtoto anazikwa kesho. Na mtoto amekufa leo. Nikawauliza mbona hivyo, kwa nini? Sisi tunazika mtoto kesho. Si mamangu akaja, wazazi wangu wakakuja wakatayarisha mtoto akazikwa kesho. Kuzikwa. Si mimi niko pale. Tunaendelea tu na maisha. Hiyo time huyo mtoto akikufa alikuwa miaka ngapi? Miaka tatu. Miaka tatu. Nikamaliza hivyo. Si mimi nikatulia tu. Kifo iko. Sielewi. Niko tu kwa giza. Nikakaa sasa ikawa vita. Ninapigwa na yule mume sana. Saa zingine ananipiga ananiambia, "Hey, unajua chenye kiliua mtoto wako? Hautawahi jua, lakini mimi mwenyewe najua." Namuuliza, "Mbona unaniambianga hivyo?" Akaniambia, "Unajua mimi nitaoa kabila yangu." Nataka niwe kabila yangu. Lazima nitaoa. Nikamwambia haina shida. Kama unataka kuoa, utaoa juu hakuna raha na kula hapa na kula shida. Huyo mwanamke akuja afanye nini? Kule raha yenye nakula. So ulikuwa ready kukua bibi wa kwanza na uletee mwingine? Alete tu. Sina shida. Juu hakuna raha na kula hapa, ni mashida. Sasa hata yule akikuja, si hata yeye atapata tu hiyo shida. Ikakaa kidogo, mimi nilishtukia mwanamke ameingia kutoka Luanda Bunyore. Sista yake huyo mwenye alinitokoza akanipea brother yake tena yeye alimleta. Sasa akaingia pale 2013. Sasa tukaanza kukaa nyumba moja. Wanawake wawili. Tuko pale. Sasa ni mateso bila chuki. Mlikuwa mkisikizana na huyu bibi wa pili? Huyu sutamuongelesha. Ana shida ameletwa kama wewe. Au mjui kwa ujui kwa na yajui kwenu ameletwa. Mmekutania hapa. Sasa tunaongea tu, tunaishi tu hivyo. Tukakaa ikafika 2013 mwezi wa 8. Sasa maisha ikawa ngumu kabisa kwangu. Niko na watoto, inafaa waende shule. Huyu mwanaume ameniambia wewe ndio ulizaa, mimi sikuzaa. Wewe ndio ulibeba mimba, mimi sikubeba mimba. Watoto wasome, wakose kusoma, mimi sina shida. Wewe ndio utaibika. Itabidi usomeshe watoto wako. Nikamwambia ni sawa. Akawa ananiambia, unajua wanawake huwa wanafanya kazi. Utashinda kubeba mandizi ukipeleka town kila siku utasomesha nao watoto. Na saa zingine unaenda kulimia mtu kibarua unapata 100. Hiyo wakati ulikuwa unaenda kibarua unapewa 100. Hiyo 100. Ni unga, ni mboga, ni mafuta ama ni nini? Watoto ndio hao. Wanataka kuvaa, wanataka kukula, wanataka kukunywa. Utatoboa? Inafaa waende shule. Hata kama ni government hakuna kitu ya bure. Saika nikakaa hivyo, mama mwingine akakuja akaniambia, dada, naona unahangaika nikupeleke kazi." Nikamwambia ni sawa. Kanipeleka hapo town ya huko kwetu. Kufanyia moria kazi. Nikafanya mwezi kwa ananilipa 4000. Nikamwambia, "Hii 4000 hata nikilipa hainisaidi." Kijana amfanya class 8. Mwingine ako class 7. Inafaa wa join. Mtaweza? Na 4K haitawezekana. Kabidi nikuje Nairobi. Pale Imara. Nikaingia hapo Imara 2013 mwezi wa 8. Nikafanya hapo miezi karibu 4 hivi. Kazi sezo, ya nyumba. Bwanako amekuruhusu wende utafute. Sasa ame huyo ana haja na wewe. Ana shughuli na yeye, kazi yake ni kukuzalisha na kuacha hapo. Lea, wakule, waoge, shida ni yako. Walale njaa, shida ni yako. Nikaona ni kidogo. Juu kijana amejoin form 1. Huyu mwingine ndio huyu amefanya class. Msichana ako standard 6. Huyu mwingine nimemwacha ako grade 3. Huyu wa 204. Yule mwingine asha pass, nimebaki na wai? Wanne. Nikaingia South B. Nikapata na Mwarabu. Kwa mama mzuri sana. Kwa nafanya kazi pale, ananiambia kuwa huru na mimi. Kiwa na shida unaniambia. Sasa nikiwa na shida nilikuwa naambia huyu mama, hata ananipea pesa natuma shuleni. Kijana akasoma, kamaliza form 4, nikamchukua nikamleta hapa Nairobi Kawangware. Kaanza kujifunza mechanic. Kamlipia school fee. Kabaki na hao wawili, hao watatu.
Asa huu kijana wa pili na haka ingia form 1. Msichana haka ingia form 1. Kabaki na huu mdogo hapa. Asa nangangana na hawa. Wasome. Aendelea hivyo. Nikatoka pale ima South B. Ule Mwarabu akarudi Mwarabuni. Akani connect na mwingine pale South C. Nikaingia pale South C. Sasa nilikuwa nafanya pale South C kazi. Ya nyumba tu bado. Nimefanya, nikisomesha tu wa watoto. Nakimbia kidogo na nipea off, nakimbia naenda na waona na wapata pale nyumbani. Na washugulikia 1, 2, 3, na rudi. Na maisha inaendelea. Sasa kufikia last year. Nikaenda pale nyumbani. Royanka niambia, hebu rudi ukaangalia watoto. Wakoaje nikafika pale. Nikawapata. Wako sawa. Nikakaa na watoto wangu karibu miezi 3 hivi. Mwarabu alinipea ruhusa. Nikakaa pale nikiangalia tu boma polepole vile wanaendelea. Na yule mama pia ako pale. Nimemjengea ka flat kake hapo kadogo. Naendelea na maisha. Nikakaa pale. Nikaona hapana. Wacha nirudi tu kazi juu hata nikikaa hapa nikupoteza muda. Sa last year mwezi wa 6. Ndio hata shida ziliongezeka. Kulifanyika nini? Sasa huyu kijana watu 4. Si niko huku. Mimi nashughulika. Jambeleka shule. Mtoto ako shule anasoma kako form 3. Siku moja watu nimeketi hapa, nasikia roho yangu hapana, siko sawa. Nashinda na leo nini itanifanyikia? Nikasikia, nikachukua simu, nikapiga nyumbani, kawauliza mko sawa. Akaniambia, si tuko sawa tu. Ni mambo ya shule, unifanya nini? Nataka kurudi shule on Wednesday. Sasa unanipanga aje? Kijana nikamwambia haina shida, nilikuwa na kwa chama nyingine hapa, tulikuwa ya table banking. Nikaenda pale nikakopa pesa. Nikatuma nyumbani pale nyumbani. Nilikuwa on Tuesday, nikamwambia kijana utaenda ujipange. Nime viatu, nime vitu za shule, fanya nini? Urudi shule on Wednesday. Sio ni Tuesday. Wednesday, usiku saa 9, naona simu. Nikasikia roho yangu hapana. Siko sawa, nikatoka, nikaenda choo, nikahara kabisa, na siumu ina tumbo. Kurudi bado ile simu inalia. Kuenda kupokea ile simu nasikia nduru. Nikasikia kama nimeisha. Kabisa. Sijaambiwa chochote. Nikaambiwa tu panda gari ufanye nini? Ukuje na ni saa 9. Nikamwambia mbona mnaniambia nikuje? Kwani kuna nini imefanyika? Wewe njoo utajionea. Bana mimi kitu nilifanya ni kuchukua tu bag hiyo masaa. Nikapack manguo kiasi, nikachukua huyu kijana wangu mdogo. Mimi ndio hiyo stage Kitengela nikachukua gari. Kufika pale nyumbani nilipatana na maiti. Wewe? Mochari. Kijana mkuu unaongea naye jana. Kijana nilikuwa naongea naye jana. Hajagonjeka, hajaumwa na kichwa. Kijana ako sawa. Sasa amekufa. Ako pale mochari, hata nilienda pale nikapata huyo mwenye anashughulika pale. Akaniuliza mama, wewe ndio mama kijana? Nikamwambia nini nilifanya kijana? Kamwambia mimi siko around, niko Kitengela. Sasa mimi nimefanya kupigiwa simu. Huyu kijana hajapigwa na mtu ama hajapewa chochote? Nikamwambia mimi sielewi. Wewe ndio sasa utanishughulikia, unaniambia shida ni nini? Walijaribu kufanyia huyo kijana postmortem, hakuna. Hakuna cause. Hakuna. Jamaa amelala tu pale ametulia. Ni kama amelala anapumzika, ataamka. Ile wakati unajua sasa mochari pia mahali yako watu wamejaa. Ananiambia mam, tumekupea 8 days peke yake. Hii mwili fanye nini? Itoke hapa. Nikamwambia mbona hivyo? Sina eni. Na mnaniharakisha pale nyumbani siko. Ndio sasa niende pale nijipange. Ni mzigo mkubwa sana. Akaniambia hapa watu wamejaa. Na kwa siku unajua ni 500. Bill hatujakuchajia hapa. Nikaenda pale nyumbani, kufika pale nyumbani sasa kisrani ikaanza. Kwa boma. Huu mtoto atazikwa wapi? Wakaniruka. Akaniambia sasa wewe kila kitu ni wewe. Kuanzia kwa jeneza
chakula, kila kitu mfanye wewe mwenyewe. Si unafanya kazi Nairobi? Kaambia ina shida. Nikakaa pale, ilibidi nianze kukopa maloni. Nikakopa huku. Mamama kanitumia, kaambia nitakuja kurudisha. Ng'ombe ilikuwa pale. Ilikuwa nimenunua. Kaambia hii ng'ombe nitachinja ni mboga. Na jeneza nitanunua, mochari nitalipa. Dadangu wacha siku ya kuenda kutoa mwili. Hapo sasa ndio niliona shida. Kitaka kujua watu hawakupendi, pata shida. Hiyo siku huyu mwenye alinitongoza akanipea brother yake, nikuambia alinifanyia vituko. Kutoka huko unajua sasa yeye amekuja kutoka kwake Western Luana ako kwao kwa boma. Ameketi huko, anangoja siku ya twende mochari. Tumejipanga tunaenda mochari ili kwa siku ya Monday. Si tuondoke. Yule mwanamke alitoka huko, akakuja huyo shemeji yangu. Akafika kwa boma huku kwangu sasa. Kufika pale, chenye aliomba ya kwanza, nguo ya maiti. Nisaidie nayo. Huyu mke mwenzangu, akamtolea hiyo nguo akampea. Aja kuambia. Aja niambia. Na mimi nikanyamaza juu nimeona. Uko na uchungu, huwezi fanya chochote. Sasa ni macho tu. Situkatoka, gari zikakuja tatu, tukaingia ndani, tukaenda mochari. Kufika pale mochari, mili katengenezwa, wakatupea. Si tukaondoka. Kutoka kule, tukakuja hadi kwa boma, tukafika. Kufika pale, ule mama alinifanyia vituko. Huyu tu shemeji. Huyu shemeji. Kitu ya kwanza, kwa Waluya, mtu akikungolea mlango si vizuri. Alishuka kutoka kwa gari, yeye alipanda pikipiki, hakupanda gari, alipanda pikipiki. Akatangulia pale kwa boma. Tayari kuingia, alivunja mlango. Sasa ya boma yako? Ya boma yangu. Kaingia akavunja mlango. Kuvunja ile mlango, akaanza kupasua mavitu. Mavyombo, anakanyaga masufuria, kila kitu akipatana nayo. Atanunua anafanya kazi Nairobi. Atanunua anafanya kazi Nairobi. Alipatua vitu za watu. Hataki kujua ni zimeombwa, ni zangu, ama zimetoka wapi. Ye kitu alikuwa anakutana nao mbele yake ni kukanyaga. Kumaliza, alichukua ile nguo ya maiti. Akanichapa nayo. Akarudi, akaikunja vizuri, akaiweka kwa kibeti. Akaenda, akaketi nayo kwa jirani. Next. Akatu pale, akatulia. Mimi nawaangalia tu. Tukakaa pale, ilikuwa masaa 9 hivi ya jioni, tumetoka mochari. Tukakaa tu pale, katulia, nikaelezea wazazi wangu, hii na hii imefanyika. Kaniambia usijali. Jipe moyo, imefanyika na imefanyika. Na hii ni siku ya mazishi inafanya hivi? Bado, si siku ya mazishi. Ulikuwa tu tumetoka mochari Monday. Okay. Mazishi ilikuwa next day, Tuesday. So bado hamjaleta mwili? Tumesha leta. Mwili sisi kwetu mocha mwili unaletwa the day before alafu tunazika the following day kesho yake na kwa hivyo anavalishwa hizi nguo kesho siku ya mazishi sasa leo ni Monday maiti shaingia kwa boma ni saa 9 za jioni tulienda mochari saa 7 by saa 9 tulikuwa tumeshafika kwa boma sasa nifanyia hivyo vitendo amengoa mlango tayari na ni vibaya kwa upande wa Waluya inamaanisha nini Iwe mtu anakuua, anakumaliza. Hiyo ni kifo tayari, unamalizwa. Ukikanyaga kwa ile nyumba, wewe kuisha. Na hiyo nyumba inabidi niingie. Juu ukizika mtoto wako, utaenda kulala kwa jirani? Hawezi. Hata ukanyagi kwa neighbor, inabidi uingie pale, ulale hapo. Kila kitu yote, mambo zote ufanyie hapo. Sami, nikawa tu pale. Nimetulia tu. Na hiyo uchungu yote, niko tu pale. Kalala. Kufika usiku saa 8 mwenye naita shemeji yangu wa pili mwanaume namuona anakuja na ile nguo nilichapwa nayo akakuja akaniambia shem ni wewe nikamwambia ni mimi uko hapa hii jeneza inafunguliwa aje nikamwambia hii jeneza unafinya hapa unafungua si akafinya akaifungua akachukua ile nguo akaingiza ndani jeneza kwa kichwa hivi Na mimi ni mjanja. Nikaamuka, nikaenda kwa wamama, nikawaambia, nimeona kitendo kingine hapa hakinifurahishi.
Ile nguo nilichapwa nayo ya maiti, mnajua wameleta wameweka kwa jeneza. Ni vizuri. Ah, mama ananiambia hapana, watu wanakuua kabisa. Enda ukaitoe na uifiche. Si mimi nikaenda nikatoa ile nguo. Kumbe ile nguo imefungwa ndani madawa. Sikuwa najua. Si mimi nikaenda tu nikaichomoa polepole na ni usiku. Na nikaikunja nikaiweka kwa urubag na nikaingia nao kwa nyumba nikaenda nikaweka kwa suitcase yangu nikafuka na kufuli na nikatulia. Hao si wanaona wamemaliza mambo zao. Nikarudi nikafunika hiyo jeneza nikanyamaza. Kufika kesho yake asubuhi si kumekucha sasa. Matayarisho imeanza mazishi. Kukaka kidogo nikapata picha ya kijanangu. Shawekwa tena pale ndani na yangu. Ndani ya jeneza. Kitu liniambia tu endu fungue pale ndani uangalie. Muone nini iko pale. Kuangalia kapata picha yangu. Na picha ya kijanangu wamechanganya. Wameka ndani amelalia. Simi tena nikaenda kwa wamama. Nikawaelezea, wamama wa kanisa. Hivi ndio mnafanya? Mbona mnanifanyia hivi? Wakaniambia nini tena? Nimepata picha yangu plus ya kijana. Wameka maiti wamelalisha na maiti juu. Wakaniambia ndio katoa hiyo picha ule, ule. Simi nikatoa picha nikawapelekea. Nikawaonyesha. Nikachukua ile picha wakaniambia ni we weke. Simi nikaenda nikaiweka. Sasa wakaniambia usitoke pale. Katu pale. Mimi nikaketi pale. Matayarisho ikaendelea. Masaa ikafika. Misanga zilikuwa pale. Si kilele, si nini, si matusi, nikatusiwa. Tumeua. Tupeleke kwenye unataka. Nani anakuambia haya? Sasa huyo ni huyo shemejangu. Fanya vile unataka, tumeua, tutamaliza kizazi yako yote. Hata wewe pia haumalizi mwaka. Unaenda kwa mchango, unafuata huyu kijana wako. Utakufa. Si ni Waluya. Kamwambia haina shida. Mama akaniambia usiongee. Tulia tu, tumalize hii. Simi nikatulia pale, kafika masa, kijana akazikwa. Sasa afuta kuzikwa, shida ikaanza. Sikukosa kulala, sisikii njaa, sina usingizi, sisikii njaa, ni pressure. Vitu ngapi? Tatu. Nalala kama nimeketi hivi kwa kiti, na kesha tu hivi nimeketi. Nikienda osi wakipima saa zingine hakuna ugonjwa. Sasa nimeanza kutan mweusi. Na tan tu pole pole. Nikaja nikawa black kama hii koti yako. Dada fulani akakuja akaniuliza, "Linet, hata kama ulizika kijana uko sawa?" Nikamwambia, "Si ndio mimi niko sawa lakini siko sawa vile. Niko na shida na sasa hata sina mtu wa kuelezea. Juu hata nikikwambia itabaki story ya kunicheka. Heli ninyamazie hata kama nikukufa vile walisema. Wacheni nikufe juu sina faida. Hata mimi mwenyewe natamani nikunywe sumu. Na wengine naniambia usijitoe uhai. Hawa wanyabaki watabaki aje?" Sasa nikapitia hiyo, dada fulani akakuja akaniambia, "Linet, kuja nikupeleke maombi mahali fulani." Nikamwambia kama ni kwa mganga mimi siendi. Kama ni maombi ni sawa, lakini kama ni kumuganga, tangu nizaliwe kutoka tumboni mwa mamangu sijawahi ona hizo vituko kwetu. Na kama ni kwa mganga, kama ni maombi ni sawa. Huyo dada alinichukua kutoka sehemu za Uriri, akanipeleka boda Sirari kwa pasta fulani. Kuingia tu pale pasta akaniona, akaniambia, "Ah, dada pole sana. Naona uko na shida. Nitakuombea. Lakini utakuwa sawa. Naona uko na shida mingi sana. Lakini utakuwa sawa." Nakaa pale kwa siku ya Wednesday. Huyo pasta aliniombea kwa kusema ukweli. Juu nilikuwa nimemaliza mwezi silali. Niko tu. Na sikuli. Sisikii njaa. Saa zingine nikienda chemist nikipimwa pressure ni 200. Nikipewa dawa nikimeza ikishuka ni 180. Inarudi ina shoot. Saa zingine napewa dawa na meza haiteremuki iko tu. Sasa yule pastor akanifanyia maombi hiyo siku. Akaniambia, "Enda dada, utalala na utalala kama mtoto mdogo. Na ukiona chochote usiogope. Jitie nguvu. Kuna vitu utaona usiku. Na usijali. Ndio maana nimekuambia nataka nikuombe uende ulale. Binadamu kamili
lazima alale. Wewe ulali. Unajua uko na shida? Nikamwambia sijui. Juu mimi sasa sijielewi. Niko tu. Akaniambia utaenda kulala kama mtoto mdogo. Yenyewe vile nilitoka huko kwa pasta, nilienda kwa nyumba. Kufika tu nilipika chakula nikaweka hapo. Huyo msichana wangu akakula. Na tukaenda kulala. Mimi nikaenda tu kwa ile kiti yangu tu nakalianga. Nikaketi tu pale jumlango silibomolewa, msamaria mema ndiye alikuja akaniwekelea hiyo mlango. Kaigongelea tena. Kufika saa 7 kausingizi kakakuja. Nikajiwekelea. He! Hiyo siku niliona siku mrefu usiku. Pale kwa kulala ni kama niliwekewa mzigo kilo 100. Nikijaribu kuinuka hivi siinuki. Kuna kitu ilinikujia giza tu, mwanamke. Anakuja, ni kama anakuja kunibeba. Anarudi. Na alikuwa anakuja na nyuma, akuji na mbele ni muone face hivi. Anakuja tu na nyuma na amevaa nguo black. Ai, kanifanya hivi almost 1 hour. Nateseka tu hapa mahali nimelala. Nikashtuka. Kushtuka, nikasikia huko nje maumbwa zinabweka sana. Ah, nikasema, ah, hiyo ni shida gani? Kwani nini inaendelea? Kuamka kuketi hivi, nasema hii pasta niambia ananiombea na nisaidia na ameniongeza shida tena, sasa najiongelesha. Kwani hizi mashida gani? Mtu aliyekuwa ameenda kuniongezea shida tena. Niko na shida na naongezewa shida. Juu alikuwa amenielezea nitaona vitu za maajabu ajabu na nisishtuke, nikarudi nikafikiria. Naitwa akikakuja nikafikiria pasta aliniambia hivi, nikatulia. Dakika 10 haikuisha. Nduru ikaanza nje. Life. Mtoto anapiga nduru ile ya kawaida. Nikaa mtu amekufa masaa hiyo hiyo. Unasikia sauti ni nani? Sasa nisasikia sauti na yule kijana wangu. Analia. Yule kijana ambaye umezika. Kabisa na nimemzika. Ako kwa mchanga. Analia. Ha! Nikasema, hey, pastor ameniroga. Sasa mimi nianze kusikia hizi masauti. Nitakuwa mgeni wa nani? Si mimi tayari sasa ni kuenda. Nisikie sauti ya mtu amekufa. He, niliamka asubuhi. 5, mimi niko nje. Kuamka, nikapata yule mke mwenzangu ako nje. Ameasimama hivi kwa mlango yangu. Straight ile mlango ilingolewa. Akashtuka. Nikamuuliza, shida nini? Akaniambia, umesikia kitu yoyote? Nikamwambia, ni hiyo, nimesikia. Kwa hivyo pia yeye alisikia? Yeye alikuwa anasikia kila siku. Hii vile tu mtoto aliingia kwa mchanga, pap! Hiyo kitu ilikuwa inamhangaisha. Mimi mwenyewe siisikii, lakini wao wanasikia na waniambii. Wameifunikia juu wao ndio walifanya. Sasa imeanza kuwasumbua. Sasa wamenifunika nisisikie chochote. Sasa nikashtuka. Akaniambia, umesikia chenye kimefanyika leo? Nikamuuliza, nini? Akaniambia, hujasikia chochote? Nikamwambia, nimesikia mtu akipiga huku nje nduru, hata sielewi. Hata mimi nimeogopa hata hapa mimi naenda. Narudi Nairobi. Sikai hapa. Umesikia leo? Nikamwambia, nimesikia vizuri sana. Vile alianza na vile alimaliza na vile saa alianza na ile saa alimaliza. Na ni nduru tu hasemi chochote. Si mimi nikatulia, hawajajua nimeenda kwa pasta. Nikanyamaza tu. Si mimi nikaenda nikatuma kijana kanunua wajirani, kanunua credit ya 200. Nikaweka kwa simu, nikatuangia pasta simu. Kamwambia, pasta, haya, nimeona vitu za maajabu ajabu usiku. Nikaata, nikaanza kukasirika na wewe. Umeniongezea shida zingine. Akaniambia, hapana dada. Nilikuwa nataka ufunguke. Ili ujue chenye kinaendelea hapo. Umenisikia, unanielewa? Nikamwambia, Nikamwambia, pasta, nimelala. Kuna mama alikuwa ananikujia na nyuma. Na amevaa nguo za black, ataki ni muone huku mbele. Na ananikujia ni bebe. Na si bebeki. Anajaribu kukuja nichukue na si chukuliki. Kidogo kushtuka, nikapata umbwa zinabwega. Daka kidogo hizo umbwa kuisha. Sasa ni sauti ya kijanangu. Ndio yuko huku nje kila mahali. Akaniambia, hiyo ndio nilikuwa nataka usikie. Kijana hakuuliwa, hakukufa kifo ya kawaida. Kijana kuna vile alitolewa sacrifice. Sasa vile unahangaishwa, wanataka wakurudishie ile pepo ikurudie we mwenyewe ili waseme we ndio ulitoa kijana wako sacrifice na ni wao ndio walimtoa. Sasa ujiweke kwa maombi, utasaidika. Malipo ni hapa duniani. Simi sasa nikaanza kwenda huko kwa pasta. Sasa ninajisikia tu niende. Mimi naenda.
sitaki kukaa kwa boma. Sasa naenda ananifanyia maombi tu mimi narudi. Nikirudi huyo mama anipendi. Sasa hawa nipendi. Wamenichukia kabisa. Wakiniona hii wanataka wanaanza kilele. Sasa ni kilele, kilele, kilele. Ah! Nasema hii kilele ni ya nini? Napigia pastor namwambia, "Eh, hey, pastor kilele imezidi." Ananiambia unawachoma sasa ni maombi hiyo. Ninawachoma. Si nikakaa. Siku moja usiku. Tena nikasikia umbwa zinabwega. Ah! Sasa ningesema hapana, mimi nitatoka nje. Nitachukua taa. Kutoka tu hivi nilipata watu kwa kaburi. Wangapi? Watatu. Mmoja kwa kichwa, mwingine hapa katikati, huku mwingine kwa miguu. Hao watu watatu ni kina nani? Siwajui, siwaelewi. Watu wamevaa trouser black, Marvin black, jacket black. Bag kwa mgongo ni black. Nilitoka na ujasiri na niko peke yangu. Nikamulika tu hivi. Wale wanaume walitoroka. Kutoroka nikapiga nduru. Majirani wakakuja. Kukuja, kuenda kuangalia ile kaburi tayari wameshatoa mchanga hapo kwa kichwa hivi. Nimetolea. Kama walikuwa wanaume, kama walikuwa wanawake sijui. Lakini walikuwa wamevaa nguo black trouser, koti. Mmoja alikuwa amebeba begi kwa mgongo. Kuangalia kando hivi nilipata chupa lita moja. Fuel iko ndani, petroli ilikuwa ndani. Chuma ile walikuwa amedungilisha hapo kwa kichwa, hapo kwa kaburi, sehemu ya kichwa, hiyo walichomoa, wakaenda nayo. Juu walikuwa amedunga chuma hivi, sasa wanairoll. Ingie ndani, ikisha ingia ndani, ndio wamwage ile petroli, ingie ndani, yule chuma tayari iko na chimo. Ikisha ingia ndani, wahakikishe, wamegonga gonga hivi kaburi wasikie ime imeguza jeneza ndio wamchome. Ili sasa wakuwa makamilisha mission, sasa mimi nibaki na pepo. Shida hiyo yote wanirudishie. Haikutimika. Ile nilitoka nikawaribia mission yote. Wakatoroka, mimi ile fell nikachukua, nikaenda nao kwa nyumba, nikaambia huyu kijana wangu akarudisha mchanga wapi? Pale kwa kaburi. Hata tulisaidiana na yeye nikamwambia, "Ah, huyu ni mtoto wetu." Haina haja tuache kaburi hivi, turudishe tu mchanga. Kama wao watu wanatutakia kukufa, hatuna ubaya na watu, rudishe. Nikarudisha mchanga vizuri, nikatengeneza hiyo kaburi, karudi sawa, nikakanyaga kanyaga vizuri. Mimi nikatoka nikarudi kwa pasta. Akaniambia hawatatoboa. Wanataka kugeuzia pepo. Ndio maana unahangaishwa. Hauna ubaya na watu hata kidogo. Hawa watu hawakupendi kwa hiyo boma. Ndio maana wanakufanyia ili uwe, uende wakuue, wakutoe uhai. Na watoto wako wote ama uende kabisa. Na itawezekana. Pastor kanifanyia maombi sana. Hiyo ikaisha hivyo. Kutoka kwa pastor siku moja kaniambia, "Unajua unaenda na mtaelewana." Mimi nikafika pale. Yule mwanaume akatoka huko, kakuja hadi huku kwangu. Kuja kuniambia anataka kunikatakata. Namwambia haina shida, niko ready kufa. Hata sioni faida kwa hii dunia. Niko na mashida. Hakuna haja nikate nikufe. Mimi sina faida. Unajua chenye kinafanya nikuwe. Mission zangu zote naharibu. Unakuja hapa unaniharibia mpango zangu. Ndio maana mimi nataka nikuwe siku ya leo. Leo nakufungulia roho yangu na kuambia, kama unaenda kunistaki unistaki. Mtoto wa kwanza mimi ndio niliua. What? Tena huyu sisi ndio tumeua. Sasa fanya chenye unataka, nimekuambia. Nipeleke kwenye unataka. Na leo hii unatoka kwa hii boma. Unatoka hapa kabisa unaenda. Unatoka hapa. Unatoka. Hata hii nyumba sasa inaingoa, iangusha chini. Kamwambia haina shida. Bomoa tu. Bomoa. Haina shida. Ngoa. Mimi niko ready kwenda. Sio lazima nikae hapa. Ndio nimevumilia ya kutosha miaka 18 nikiishi na wewe. Haina shida. Bomoa. Ikaenda hiyo msukusuku msukusuku. Ah, akaona hapana. Sitoboi. Unajua sasa nimekaa pale watoto waendi shule tuko na wao. Jua kuna school fee. Nimerudi nimekaa kwa boma. Sasa msichana wangu nikulia tu, mama, sasa tutaishi maisha hii hadi lini? Namwambia tuvumilie tu. Nikakaa hivyo, nikakaa hivyo, nikakaa, nikakaa. Nikarudi, nikakuja. Kukuja, nikafika huku. Sikulala hata wiki, nikaona mtu ananipigia simu. Ah! Sema hii simu ni ya nani, sikuchukua. Tena akapiga. Juu ya mwenye akuwa ananipigia simu.
Nikachukua akaniambia ni mimi. Nikamuuliza ni wewe ni nani? Mimi ni fulani. Oh. Unataka aje? Mhm. Aniambia nataka ukuje. Maneno imeharibika huku nyumbani. Nataka ukuje. Sistangu huko Western. Ako hali mbaya. Kamuuliza hali mbaya gani? Na huyu sister ni mwenye alikuwa. Huyu mwenye alinipeana. Mm-hmm. Sistangu ni yako vibaya. Nataka ukuja kuombe msamaha. Sikuenda. Mimi nikaketi tu hapa. Sikumuuliza hata msamaha ya nini. Nikakanyagia tu hiyo mambo chini. Juu mimi ndio nikana huzuni. Mtoto mm-hmm. wangu amekufa, mtu anaenda kuniomba msamaha ya nini? Kaisha hivyo. Sikuenda kabisa kwa kusema ukweli. Kidogo nikaona message. Baada ya mwezi nikaona message. Nahitajika. Sasa nimestakiwa. Nilipanga plani nikaenda. Sikukataa. Juu sasa ni serikali inanihitaji. Nikaenda nikashukia pale kwetu. Nikakaa. Kufika pale kuna kijana alikuwa ameoa, huyu kijana wangu mkubwa alikuwa ameoa msichana Mbugusu. Alikuwa mjamzito. Akajifungua. Nikaenda kuenda tu nyumbani kufika akajifungua kesho yake. Kujifungua ikabidi si kuenda kwa chief. Nilikamtumia message niko na emergency, wacha mm-hmm. nishughulike kidogo, nitakuja, niko area sasa, siko Kitengela. Aenda pale osi nikashughulikia huyo msichana, nikamtoa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, wazimu huyo msichana. Huyu mwenye amejifungua. Sasa nimebaki na mtoto. Wazimu piwa anakimbia. Akakimbia akiwa mwenda wazimu hivyo, mimi ni mtoto naangaika sijui kwao. Kijana alimpata towni. Ajampeleka, ajaenda kwao. Akaniambia sasa, mamangu akaniambia sasa mtoto wangu umefika mwisho. Hii ni maisha gani? Mm-hmm. Uzuri mamangu anajua madawa kiasi, akaniambia huyu msichana tabidi tumtibu hata kama tujui kwao. Imefanyika. Na hatutakubali hao wammalize tena. Utakaa aje na mtoto mdogo? Ni ngumu. Na mtoto pia wa wenyewe itakuwa police case. Kashughulikia huyo msichana akapona. Sasa ni hospitali tu. Si kienyeji, ile si hospitali tu. Wewe. Mtu anajifungua. Alala siku ya kwanza, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday asubuhi mwenda wazimu. So kienyeji ilimtibu akakuwa sawa. Sasa unajua vile alikuwa mwenda wazimu, sisi hata tujua ilikuwa ilienda aje. Juu aliamka vizuri. Si mimi nikampea maji, kapelekea kwa bafu akaoga. Sasa kurudi tu kufika kwa nyumba, mimi nishtukia na pack vitu. Kila sufuria kwa gunia, mwiko, nini, kutoka nje ni mawe, akaanza kupiga watu na mawe na akatoka mbio na hizo vitu. Kufika stage akamwaga hizo manguo kwa barabara, akatoa manguo akabaki uchi. Sasa mimi na yeye. Majirani sasa wanacheka, wamefurahi. Nairobi sasa arudi, anameacha kazi kabisa, anataka kulea mjukuu. Mwenda wazimu atapona? Atapona. Sasa nikahangaika na huyu mtoto msichana, akarudi nomo. Achukua mtoto wake akaanza kunyonyesha. Nakaa naye namwangalia, ako sawa hivyo hivyo. Ndio nikamuuliza hii kitu ikikushika ilianza, akaniambia hapana. Ule mwanamke alikuja hapa saa 3 za usiku akaniomba kitovu ya mtoto. Akaniuliza kitovu ya mtoto imekatika? Akamwambia ijakatika. Kwanza alimkataza ijakatika. Akamwambia sasa ikikatika unipe. Huyo msichana vile kitovu ilikatika, yeye akachukua kitovu akaenda kutupa kwa choo. Hapo ndiye alikuwa mwenda wazimu. Yule amemuomba ajampea. Sasa alienda akaitupa kwa choo. Kuitupa kwa choo nilimletea bala. Sasa mamangu akamtibu na kienyeji akarudi normal. Tayari nimestakiwa, sijaenda kesi, nisikie ni kesi gani? Yu sijaelewa. Mimi nikajipanga on Tuesday, nikaenda kwa chief. Kafika pale, nimeacha wazazi wangu nyumbani. Nikafika pale niko peke yangu. Kufika kapata huyo father-in-law ako huko. Huyo bwanangu ako huko, bibi yake ako huko. Na mashemeji yangu wako huko, lakini yule mgonjwa wa Western hajakuja. Mimi nikaingia pale, nikawasalimia wote. Nikakaa. Chief akaniuliza, "Unajua hawa?" Nikamwambia, "Ndio nawajua." Kabisa nikamwambia, "Nawajua."
Ni unajua amekustaki? Namwambia sielewi, amenistaki na nini? Nimekosea mtu nini? Mimi hata sikai huku siku hizi. Mimi vile nilizika kijana, nilirudi wapi? Kitengela. Na kama nimewakosea wataelezea. Kaambia baba amuka. Unajua huyu eh? Sasa eleza. Swendi ulimemstaki eh? Manauma kaa. Nikamwambia kabla tuongee, hata mimi niko na wazazi. Naweza wapigia simu ni watumia pikipiki walete. Si nikapiga simu nikaelezea babangu, baba kuna kesi huko na siielewi. Na wao watu wamekuja wote na mimi niko peke yangu. Sasa tutaanza kuongea aje? Ni ngumu. Babangu aliitika haraka, ndio ni mkali, lakini alirudi chini akakuja. Mamangu pia akakuja. Tukakaa. Huyu mwanaume akasimama. Kasema, Madam Chief, mimi vile nimesimama hapa naona jeneza na kaburi. Na ni huyu mama ananifanyia hizo vitu zote. Hata saa hii ndio hii kaburi na jeneza ndio hii hapa mahali nimesimama. Sina amani. Na sitaki mambo ingine. Huyu mama amalizwe lao afungwe. Chifu akashtuka. Wamalize na nini? Huyu mama nataka amalizwe kabisa. Amalizwe. Sitaki nimuone kwa maisha yangu. Nataka amalizwe. Sitaki nimuone hata hii area akitembea. Nataka amalizwe. Chifu akamwambia, hebu keti. Na we mama pia na we amuko useme shida yako. Madam Chifu, mimi silali usiku. Napata saa zingine nimetolewa, nimewekwa nje. Saa zingine mtoto analia kwangu kwa nyumba. Sana shindwa, huyu mama ametuendea ukambani. Ameturoga. Na mimi sijui hata uchawi ni nini. Hasa huyu mama anasema hivyo. Chifu akamwambia kaa chini. Huyu akaulizwa, shida ni nini? Huyu sister, huyu shemeji yako mwingine. Mimi nikiweka chakula, kijana huyu mama amefika. Ati anti tunakula na wewe. Yule alizika. Sasa ameamuka. Ndio huyo hapo. Si tunakula na wewe anti. Pika chakula, mimi na wewe tunakula. Sasa huyu tu ndio tuna bilemu, yeye ndiye anaturushia hizi vitu. Chifu akasema ni sawa. Hii maneno ni ngumu. Haitaisha leo. Tulikesi kutoka asubuhi hadi saa 10. Na sio sisi tuko na shida peke yetu. Kuna wenye pia wako na kesi mbalimbali wako pale. Sasa watu ni kusikiza tu. Chifu akasema hii maneno ni ngumu. Ya kukula hadi na pepo. Wengine wanaona jeneza kwa ofisi yangu. Na sisi hatuioni. Wewe madamu unaona hiyo jeneza? Nikamwambia mimi sioni jeneza. Na wewe kijana nakula na wewe? Nikamwambia mimi si kijana nakuli na mimi. Anakutoa nje? Nikamwambia mimi niko sawa. Mimi sina shida yote. Mimi naenda kanisani naomba. Mwanaume anasema hata mimi sinaendanga kanisani. Mbona hizi zote zinanifanyikia? Mimi naenda kanisani. Wakauliza father-in-law. Mzee uko na shida gani wewe? Uko hapa? Akasema mimi kwa kusema ukweli mjukuu wangu vile alikufa. Nilikuwa na huzuni juu nilikuwa najua huyu mtoto wangu mjukuu wangu akikuwa mkubwa at least hao ndio watanizika. Sasa mimi nimemzika, nimebaki na faida gani? Na mimi chenye nasema kwa roho yangu kama ni mtu aliua mjukuu wangu na sijui hawe wa ukoo, hawe wapi, hawe jirani, hawe nini, mwenyewe abebe msalaba wake. Mimi nilihuzunika mjukuu wangu kukufa ghafla. Huyu msichana wangu ana struggle akisomesha hawa watoto. Na wanakufa tu ghafla. Mmoja alikufa tukazika. Mimi sikaangi huku. Mimi nakaa Nakuru. Lakini siku hizi nimeritaa nimerudi kwa boma. Hizi vitu zinafanyika. Sizielewi. Mimi ni mzee. Sielewi. Na mimi sina kitu naguza. Lakini hawa watoto wangu wanalia, wanateseka saa hii. Sasa mimi sijui walifanya nini. Lakini kama ni pango wa binadamu, abebe msalaba wake. Father in law aliongea hivyo. Na hii maisha maneno akasema sina maneno mengi, ni hayo tu. Chifu akakaa akafikiria juu yule mwanaume yeye alikuwa anataka nimalizwe. Chifu alikaa akafikiria hii maneno ni gali. Mimi chanye niliambia chief, unajua ujui kitu na kesi. Wewe una kesi giza. Wewe umewekwa hapa kuletewa kesi, si ndio? Na unatatua kesi za watu na zinaisha. Hii yangu haiwezi isha. Nilimwambia, hii yangu haiwezi isha. Hii yangu ni ngumu.
kukesi pepo, hata we pepo itakurudia. Ukawa ukijua hivyo. Unaweza shutukia umekaa na yeye hata saa hii vile tuko hapa. Mimi nakwambia tu in short. Pepo hawezi kesi. Hawa watu wamekuletea mashida kwa ofisi. Na hizi mashida zitakumaliza tu. Heri, hii maneno twende tukamalizia hata nyumbani. Chifa akasema ni ukweli. Hii maneno fanyeni hivi. Endeni mkae hii familia yote mbili. Chini muonge. Mkimaliza mletee ripoti. Ninyi wazee wawili. Kaeni chini muelewane. Wakauliza father-in-law, unaona aje? Huyu mzee akuje kwako? Father-in-law alikataa. Akasema kwangu sitaki wageni. Heri tukutane kwa shop. Tuongelele huko. Si kwangu. Babangu akasema mimi ni mtu mzima. Siwezi kutana na wewe kwa shop. Umekaa na msichana wangu miaka 18. Nitaendaje kukaa na wewe kwa shop? Mimi nikuje nikae na wewe kwa shop haiwezekani. Kama mtaki nikuje kwenu, heri mkuje kwangu. Mimi geti yangu iko wazi, mimi nakaribisha wageni. Chifa akasema hapo ni sawa. Fanyeni hivi, toeni tarehe. Akaambia father ilo, wewe ndio utatoa tarehe si huyu, wewe. Juu shida ziko kwako, kwa watoto wako. Wewe ndio utatoa tarehe. Mzaa akasema tarehe 15. Kwanza akasema mnipeni muda. Chifa akasema hii si mambo ya muda. Sema tarehe mzee, kama uko mzee mzuri. Sema tarehe mtengeneze hii maneno. Hii ni kitu mbaya na naona hii hawa watu wawili hawa kwa huu msichana na huu kijana, mtu mmoja anaenda kaburini. Na tunataka kututatui maneno kabla hii ijafanyika. Hatutaki matanga kwa area. Mzaa akasema tarehe 15. Hiyo tarehe 15 ikafika. Hawakukuja kwetu. Tarehe 16 hawakukuja. Tarehe 17 hawakukuja. Ba chifu alikuwa anasema turudishe report. Vile tumeongea. Sinikaambia baba, mimi siwezi enda kwa chief juu sasa ile maneno ilibaki kwa wazee nyinyi wazee wawili. Wawili fanya hivi. Enda kwa chief. Umueleze. Tuone vile tutamaliza hii maneno juu. Si unaona hii maneno vile inaenda? Kuna kitu hapa. Na ni kama mimi ndio wanataka kumaliza. Si umesikia ule mwanamume amesema anaweza nimaliza? Baba akajipanga akatoka kaenda kwa chief. Kufika kwa chief ni pingo. Loka pingo. Karushwa ndani. Unamwarestia nini? Yule jamaa ameshapea tena chief pesa. Sasa pale kulikuwa pesa kumbe ninaongea. Mimi sijui. Hata ile siku aliambia chief eti inafaa nimalizwe. Kumbe alikuwa ameshamuonga kitu. Chief ashakula kitu yake ameweka kwa mfuka ametulia. Na hiyo haikutendeka. Baba kurudi pingo. Ndani. Mimi naona simu. Kuchukua ni madam chief ananipigia. Hey, dada, fateni mzee ako town. Nimemshika. Si nikaambia mama, mama chief ananiambia mzee ameshikwa. Sasa inabidi twende tuangalie. Yenye tukienda tulipata baba na pingu. Ashafungwa, ako ndani, ameshapelekwa huko. Tukaenda tukaongea na OCS. OCS akasema, hii mzee wacheni akae hapa kwanza. Babangu alilala sela. Jua mambo haieleweki. Hata hawakusema makosa ni gani. Hawasemi makosa ni gani. Baba akalala. Kesho yake tukaenda. Tukaongea na OCS, tukauza ng'ombe. Tukaenda tukamtoa na 10,000. Baba akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, OCS akatuandikia barua. Mzaa report tena tarehe 21. Baba akamuuliza, nikitolewa tena bado nakuja hapa? Akamwambia, utakuja. Sasa ikawa hivyo, baba nikamwambia, baba usirudi huko tena. Ushatolewa, unarudi kufanya nini? Uliua mtu? Hawa watu kuna vile wana? Wanatucheza. Ikakaa hivyo kidogo, mimi niko pale. Kufika saa 7 za usiku. Semeji yangu amejitokelezea na panga. Siku saa 7. Mimi nashtukia mlango, pa! Teni imeanguka ndani. Imevunjwa. Kaamka. Mimi uzuri nalala na taa. Nikaamka. Nikaakisha. Kuacha. Ai we. Sina kujua. Amebeba panga. Siwe ni fulani. Nakuwa leo. Nikamwambia jaribu.
Ukitaka kulala ndani vile babangu amelala ndani, wewe utaozea pale. Babangu hakuoza. Babangu alala siku moja tukamtoa. Wewe unaenda kuozea ndani nikate uone. Akashtuka. Kaingia bedroom yangu. Alinitolea kila kitu akatupa nje, akaweka kwa kaburi. Kila kitu. Kuanzia mattress, blanketi, vyombo, masufuria, kila kitu. Kwa kaburi ya mtoto wako? Kwa kaburi. Nini ilikuwa inafanya uendelee kukaa pale kwa ile boma? Na hizo madharau zote wanakufanyia? Watoto. Watoto. Ungetoa watoto pale? Sasa utatoa watoto. Uwapeleke kwa wazazi wako? Watoto nao washakuwa wakubwa hivyo. Sema mama tuvumilie tu. One day one time mtu ata, Mungu atatubariki, tutajitoa. Wote wakabeba. Kwa kaburi. Kaburi saa 8 za usiku. Simi nikapigia mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa pia wanamdharau. Kijana mdogo akaniambia hapo kwenu siwezi kuja, hao vijana wananidharau. Hiyo maneno sasa ni ngumu. Nikapiga nyumbani simu. Kaambia mamangu, "Hey, unajua nini ni hivi na hivi na hivi? Wamechukua vitu zangu, wameweka kwa kaburi." Akaniambia usiguze, hao watu wanakuua. Sijaribu hata kidogo. Wacha zikae hapo. Wewe toka ukuje nyumbani. Simi nikatoka nikaenda nyumbani. Hiyo ni last year. Sisa, last year ni jana. Last year hiyo sasa. Wewe kuja, nikaenda nyumbani. Fika pale nyumbani nikakaa. Watoto umeacha kwa hibu maenlozi. Alibaki tu. Sasa mchanangu nikulia mama. Tutateseka hivi adilina mwambia vumilia tu. Mateso ni ya muda. One day, one time. Mungu atatuinua tu. Mungu ndio mweza vyote. Binadamu si hatuwezi. Na ujui mpango ya Mungu. Nikakaa pale mama akaniambia, sasa mtoto wangu, kitu utafanya. Sasa usikanyage pale. Sasa imekuwa wasi. Usijaribu. Panga mtu akubebe. Na tunawastaki ya hakuna. Simi nikatoka tu nikaenda nyumbani kakaka. Ndio nikarudi huku. Sasa mimi niko tu hapa. Hapa unakaa na nani? Hapa nakaa. Niko peke yangu. Watoto bado wako kwa in-laws? Jana ndio huyu. Na msichana ako shule, hata inafaa next week arudi shule. So uliweza kuwachukua eventually? Wako pale. Msichana ndio ako shule. Na kijana mdogo kwa kujana yake? Kijana mdogo ya niko naye ndio huyu. Na wengine ni wakubwa sasa? Ni wawili. Wakubwa. Saizi hapa vile unaishi hapa, unafanyanga kazi gani kuwalea, kuwa feed? Sasa hapa, unajua vile nimekuwa na hiyo msukusuku. Mambo yangu ilikuji karibika. Kila kitu, biashara, nikuji karibika. Kidogo uko nyumbani, kidogo uko hapa, kidogo na ni pesa. Kwetu siku, ndasema, utaenda na shilingi 200. Kutoka hapa hadi Nyanza, saa zingine ni 18, 15, hata nimetoka huko Saturday, nilienda na 15, nimerudi na 15. Unajua hiyo ni pesa tu na spend bado. Sasa, hapa, sasa ingi naenda mjengo. Ukikosa, urudi. Na huko nyumbani, huwa na, nikipata do, huwa nakomboa tu shamba, napanda tu mahindi, njugu, sasa ingine mahindi, maharagwe. Sasa hizo vitu huwa zinanisaidia. Nikini invest, naweza weka, kidogo bei kikua, nauza. Narusha hata kwa shule. Mimi huko pia najisaidia tu huko pia nimeweka pale kwetu tu sasa nyumbani ndio naweka. Na alafu saa zingine huko tu chama kidogo kidogo huwa tunacheza wamama naweza nakopa pale naenda pale Kikomba naweza chukua hapo kutumtumba kiasi natembeza zingine naweka kwa parcel sitangwa naenda na niuzie huko nyumbani. Okay. Napata chakula. Hivyo tu. Sasa kwa sasa hivi sina job. Kwa kusema tu kweli. Unaona tu vile huko. Sina job. Monday ni shule. Msichana anataka kurudi shule. Next week. Yeah. Hapa nyumba sijalipa miezi. So anakudai pesa ngapi? 25. Si nyumba ni 5,000. Sasa wananidai miezi ngapi? 5. Hata landlord amenivumilia. Sana. Si landlord mbaya. Angekuwa mbaya sasa ningekuwa nje. Amenivumilia tangu nitoka nyumbani Saturday sijamuongelesha, hajaniongelesha lakini si mbaya. Yeah. Na deni lazima ulipe kiisho kwa wenyewe, lazima utalipa. Huwezi kosa kulipa. Saizi vile una share story yako ungependa kusaidiwa vipi na Wakenya?
Mimi chenye naomba tu wa Kenya wenye wameniona. Naomba tu hiyo story yangu mwenye meguza. Naomba tu anisaidie upande wa school fee. Yeah. Niko na mtoto. Mande narudi shule. Mimi mwenyewe hapa sina food. Sijalipa rent. Na naomba wenye wameniona kwa sasa hivi sina mahali pa kuishi. Hata kama mtu anaweza jitolea tu anihurumie, nipate tu hata 50 by 100 pa kuweka tu nyumba nacho. Naweza kuwa at least. Okay. Pate kusaidika, nitoke town. Mimi sasa ni mama. Nikikuwa na kwangu nitafurahi. Niende pale tu niweke hata nyumba tu, hata kama ni room moja hapa ni mbili. Natoka pale, naenda natafutia watoto wangu na narudi. Ili msichana wangu amalize shule, kijana ndio huyu. Mm. Kako grade, kako kanaenda kako pipitu. Bado tu kanasoma. Yeah. Kanataka school fee. Wakifungua hivi utasikia, "Ha, mama, school fee." Mm. Eh, juu kako private. Mm. Unajikaza kabisa. Eh. Mm-hmm. Na huko shule ni watu nalipa 7K kwa mwaka. Kwa nini kwa tamu? Kwa tamu. Eh, kwa tamu. Okay. Tunalipa 7K. Mm-hmm. Mahali kanasoma. Huyu msichana Monday anarudi shule. Mm-hmm. Yes, yeah, ni school fees inahitajika. School fees inahitajika. Mm-hmm. Landlord hapa ananidai. Mm-hmm. Namba gani ya simu ambayo watakupata kitaka? Namba yangu ya simu ni 07-91-21-43-54. Mm-hmm. Sema tena. 07-91-21-43-54. Inaleta jina gani? Inaleta jina ni Linet James. Okay. In short TV inakuchanga hivyo. Mm-hmm. Eh. Asante sana Linet kwa kukubali kushare story yako na sisi na kujaribu kutuelezea masaibu yako na mali mashida zilianza kukuandama mpaka mali tumefika wakati huu. Na matumaini yetu ni kwamba kuna Wakenya kule ambao wanatazama, whether wako Kenya ama kwa nchi za nje, wataweza kusimama na wewe na wabadilisha maisha yako. Ndio. Hiyo ndio matumaini yetu. And to you, Tuko family, you have heard the story of Linet and the troubles that she's had to face in the hands of her in-laws. Are you there and you're willing to support this lady to get back her life together and that of her children? Please reach out through the number that you shall put on the pinned comment, and always, always, we thank you so much for supporting our guests and always coming back to our channel to listen to our inspiring stories and standing in the gap to help our guests. Once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Always keep it Tuko.